siwezi kuwa katika shughuli ya aina yoyote ambayo inatumia million. Naelewa? Mimi ni billionaire, naendaga kwenye shughuli zenye budget bilioni. Naelewa? Lakini yeye aendelee kufundisha wanawake wengine jinsi ya kutumia akili, mwili na miguu. Unaelewa? So mimi nadhani mimi naweza sema apotee aendelee kile kitu anachokifanya, hata nataka afikishe wedding hata ikue hata zifike 100 hivi, sio mbaya. Unaelewa? Kwa sababu yeye alisema hawezi kujikula. So akichoka kuliwa na ile ambayo amepiga nayo harusi, avunje harusi. Yo, ni 10 Ballz aka Mr. Shakara aka Tiger Mnyama aka Simba wa Kenya. Nimekuwa napita kupita huku na kule na kutana na maswali tofauti kuhusu harusi ama wedding ambayo imefanyika ya Akothee. Akothee ni msichana, siwezi kusema eti ni msichana mbaya ama ni mwanamke mbaya ama ni mponde. No. Akothee ndio, kwanza natakiwa ujue kwangu mimi, Akothee ndio mwanamke wa kwanza kubarikiwa na Mungu kuolewa mara nyingi kuliko hata mama yake Yesu. Naelewa? Na huyo anatakiwa atengenezewe sanamu ya kuwa na ndoa nyingi. Naelewa? Ila mimi watu wameuliza mbona sikukuwa invited, sikukuwa pale. Siwezi kuwa katika shughuli ya aina yoyote ambayo inatumia million. Naelewa? Mimi ni billionaire, naendaga kwenye shughuli zenye budget bilioni. Naelewa? Lakini yeye aendelee kufundisha wanawake wengine jinsi ya kutumia akili, mwili na miguu. Unaelewa? So mimi nadhani mimi naweza sema Akothee aendelee kile kitu anachokifanya, hata nataka afikishe wedding hata ikue hata zifike 100 hivi, sio mbaya. Unaelewa? Kwa sababu yeye alisema hawezi kujikula. So akichoka kuliwa na ile ambayo amepiga nayo harusi, avunje harusi, apige wedding nyingine. Alafu kitu kingine pia nimekuwa naulizwa kuhusu muziki ya Kenya. Kenyan music, washikaji, nyinyi ma comedian sana, badilisheni. Acha mimi niwaambie kitu, mkiendelea hivi amfiki miaka 1000, achana na 650, miaka 1000 amfiki. Unatakiwa ukitengeneza ngoma ama ukitengeneza video, hakikisha iko quality, hakikisha pia unakuwa haukui feki feki kama hao wakina MRG, wakina Simple Boy, wakina watu wengi tu hapo, kwa sababu wanajaribu kuandika mziki, kujiandikia mziki na wajui kuandika mziki. So tafuteni watu waandike mziki, tafuteni madirector wafanye video nzuri, tafuteni title nzuri. Sio eti mambo imechemka. Mambo inachemkia nini bwana? Iko kwa sifuria, iko kwa moto, iko kwa makaa, iko kwa jiko la umeme. Acha hizo, tafuta title nzuri. So kama nilivyosema, sina ubaya na Akothee, aendelee ndoa mpaka zifike 650, vile ana feel dunia ni yako, huko hapa unapita. Sawa? Wewe Mkenya feki feki, msanii feki feki, wewe unafanya muziki zetu zinakuwa zinadhalauliwa. Fanya muziki zenye akili, fanya muziki zisizokwenda shule, ama nitafute nikuandikie muziki. Unaelewa? Alafu watu wanaangalia hapo, mimi naitwa 10 Ballz, Simba wa Kenya. Yeah, hakuna mtu mwingine. Wakongo wanapenda kuniita La Tigre. Nyumba ijengwi kwa 500, ijengwi kwa 100, wala ijengwi kwa 700. Tuishi ba.